makini. Malkia Strikers wameanza mazoezi yao nchini Cameroon wakijiandaa kwa michuano ya taifa bingwa barani itakayong'oa nanga hapo kesho mjini Yaounde. Strikers ambao pia ndio mabingwa watetezi watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya timu zilizoimarika barani kama vile wenyeji Cameroon, Misri, Algeria, Tunisia, Ghana, Senegal, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia. Mshindi wa mashindano hayo atajikatia tiketi ya moja kwa moja kushiriki mashindano ya dunia yatakayoandaliwa nchini Japan mwaka ujao. Tuliandi saa 5 kamili, tukapua kwa hoteli saa 6, tukatekini, tukalala. Dogo tukamuna kwa kura saa 8, mazoezi tunaanza saa 10, time ya hapa ya Yaounde, mbao nyumbani saa 12. Mbao saa 12, wachezaji wako hali nzuri, naona shida yao ya kwamba tutafanya bora.